Lakini mshukuru sana sana mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye amebeba icon ya Mbeya, dada yetu ambaye amekuwa anafanya mengi kwa ajili ya wananchi wa Mbeya. Ya Dr. Tulia saizi kila Mtanzania na kila mwana ulimwengu anatamani akawe mbunge kwenye eneo lake. Na hii bahati tumeipata sisi wana Mbeya. Mmeona leo jinsi gani Dr. Tulia anawajali watu wake. Dr. Tulia yuko karibu na wananchi wake. Anafanya haya mambo yote kuhakikisha kwamba anawainua babalishe, anawainua mamalishe. Jambo kama hili ndugu zangu, kulibuni na kulitekeleza si jambo dogo. Ni jambo ambalo linataka kufikiria na mtu ambaye yuko karibu na watu. Kama huko karibu na watu wako, jambo hili huwezi kulifanya. Lakini Dr. Tulia ameonesha ni mtu makini sana, mtu ambaye anajali watu wake, mtu ambaye anajali binadamu wenzie kwa kuweza kuyafanya mambo kama haya. Dr. Tulia amekuwa anafanya kazi za ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini mengine mengi anayofanya nje ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kibinadamu, ya kuonesha kwamba anawajali binadamu wenzie. Leo ukirejea katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, huwezi kuta ukurasa ambao unakwambia ufanye mashindano kama ya kupika chakula. Lakini Dr. Tulia kayabuni na kayafanya kwa ajili ya kuweka hamasa na kwa ajili kuwaheshimisha baba ntilie na mama ntilie, kwa sababu kazi wanayofanya ni kazi kubwa. Hawa ndugu zetu baba ntilie na mama ntilie wanafanya ya kujenga miili yetu sisi ambao pengine tunakosa mahala pa kula. Sasa tunajua mahala fulani ukienda kuna mama ntilie, kuna mama ntilie nitapata chakula. Kwa hiyo niwapongeze sana washiriki wote kwa ushiriki wenu na kuonesha uzalendo kulikubali jambo ambalo mheshimiwa mbunge ameribuni na alifanya katika jiji letu la Mbeya. Kwanza kujitoa kwenu kuja kushiriki ni jambo zuri, jambo ambalo mmejenga heshima ya Mbeya, jiji lenu la Mbeya, lakini tumejenga heshima ya mbunge wetu ambaye amebuni na kulifanya jambo hili. Hongereni sana babalishe na mamalishe kwa kazi ambazo mko mnazifanya. Lakini la pili, mbunge wetu amekuwa anafanya mambo ya nje ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kama kuwajengea nyumba wale wasiojiweza. Sasa hivi zaidi ya nyumba 10 na ngapi Dr. Tulia ameshazijenga. Ukiangalia kwenye ilani ya